Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahimtana innaka antal jawadul karim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'a ya arhamar rahimin. Ahbab, ikiwa bado katika mwendelezo wa darasa zetu za ilmu ya fiqhi na tukiwa tumefika katika masala ya udhu, ikiwa tumemaliza katika darasa lililopita nini kinachomtengusha mtu ule udhu wake, basi moja kwa moja leo musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fi ddarain amin, natupeleka katika ma yuhramu ala man intaqadha udhuuhu. Ni vitu gani sasa baada ya yule mtu kuwa ameshatenguka udhu wake, vitu gani ni haramu kwake yeye kufanya? Yani wewe ukiwa una udhu, vitu gani huruhusi kufanya katika hali yako kama ile? Wanatuambia yuhramu ala man intaqadha udhuuhu arba'atu ashya, yule ambaye kwamba ametoka na udhu, vitu vinne kwake yeye ni haramu kuvifanya. Bi maana ukivifanya unapata madhambi, kwa sababu ukisikia haramu ni kitendo ambacho kwamba yule mukallaf ama aliyekalifishwa akikifanya basi anakuwa ni mwenye kupata madhambi, lakini akikiacha anakuwa ni mwenye kupata thawab. Kwanza tunaambiwa ni as-sala, ni haramu kwa mtu ambaye kwamba hana udhu kuswali. As-sala imekusanya swala zote, ni swala za faradhi, swala hizi tunazofahamu, swala maktuba ambazo ni tano, asubuhi, dhuhuri, huruhusi kuswali ukiwa huna udhu. Lakini pia vile vile swala za sunna zote zinaingia, lakini pia vile vile zile hayati ambazo kwamba zinaingia katika mfano wa swala, mathalan sijidatu shukr, unataka kusujudu kwa ajili ya kushukuru, ni haramu. Unataka ufanye sijidatu tilawa, pia ni haramu kwa sababu ya kukosa aludhu. Kwa hiyo as-swala inakusanya swala zote za faradhi na za sunna. Lakini kitu kingine anatuambia at-tawaf, ni haramu mtu ambaye kwamba hana udhu kufanya tawaf, kwa maana imekuja katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba tawafu ni manzila ya swala, ila anna Allah subhanahu wa ta'ala ameruhusu katika tawafu kuwa kuna mazungumzo ndani yake. Tawafu ni kama swala ama ni swala, isipokuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amefaradhisha ama ameruhusu katika ile tawafu na vutufu watu kuweza kuzungumza katika ibada kama ile. Kwa hiyo at-tawafu ni katika ibada, na ibada hii huwezi kuifanya ikiwa wewe hauko katika tahara ama uko katika usafi wa kimwili. Kwa hiyo inakuwa ni haramu mtu kama huyu kufanya tawaf. Jambo la tatu anatuambia wa masu al-mushaf, na pia vile vile mtu kama huyu ni haramu kushika msahafu, ni haramu kushika msahafu. Na katika mushafu yaruhusu, ama katika lugha unaruhusiwa kusema mushaf bi dhammil mim, waruhusiwa kusema pia mashaf kwa fathil mim, na pia waruhusiwa kusema mishaf, na afsahu zaidi ni kusema mishaf kwa sababu ndo rahisi katika an-nutq na utamkaji. Kwa hiyo mtu ni haramu kushika ule msahafu, na hapa tukisema msahafu tunakusudia kitu chochote ambacho kwamba kimeandikwa kwa kasdi ya dirasa, kitu chochote ambacho kwamba kimeandikwa kwa makusudio ya kuisoma ile Al-Qur'anul Karim, kwa sababu hapa katika pointi kama hii kuna maswali mengi ambayo kwamba ni muasira, ambayo kwamba ni azama zetu, kwa sababu kuna watu mathalan huandika ile Al-Qur'anul Karim katika milango yao. Kuna watu huandika ile Al-Qur'anul Karim katika magari, mathalan unakuta nyuma kule gari imeandika hasbi Allah, katika milango unakuta udkhuluha bisalami, ni aya zile na vitu vyote ambavyo kwamba watu huandika katika ni milango, ni magari na mfano kama huo. Je, mtu kama huyu anayeandika hivi anasababisha watu kupata madhambi kwa sababu watu wengine hushika ile milango pasipo ya kuwa na udhu? Je, yule mtu mwenye kushika mlango kama ule ama gari kama ile katika ile sehemu ni mwenye kupata madhambi? Tunakwambia hapana. Kwa sababu gani? Ikikusudia masul mushaf hapa iwe ni ile kitaba ama kule kuandikwa kwa yale maneno ya Al-Qur'an Al-Karim, iwe ni kasdi ama makusudio ya kuandikwa
pale iwe ni makusudio ya kutaka kusoma ile Al-Qur'an ama kasdi ya kujifundisha Al-Qur'anul Karim. Kwa maana lau mtu mathalan akapata karatasi ambalo kwamba limeandikwa Qur'ani, lakini ama ukachukua karatasi ukaandika Qur'an, lakini kusudio lako mathalan ni tamima, ama tunaweza kusema kwa lugha rahisi ni kwa ajili ya hifdhi ama hirizi, inakuwa haiingii katika uharamu wa ruhusiwa kushika. Ama ukaandika kitu kwa sababu ya tabarukan, kwa ajili ya tabaruku na ile Al-Qur'an, si kasudia kusoma, basi ndo unaruhusiwa. Ndo maana pale ile milango ikiwa umekusudia kuandika kwa kasdi ya tabaruku, waruhusiwa kushika hata kama una udhu. Ile magari imeandikwa Al-Qur'anul Karim kwa kasdi ama kwa makusudio na malengo ya kutabaruku na Al-Qur'anul Karim, basi pia vile vile inaingia katika mlango kama huu, inakuwa si haramu, kwa sababu tunaangalia kusudio la yule mwenye kuandika. Na kusudio linalozungumziwa hapa ni kusudio wakati wa kuiandika ile, kwa sababu lao mtu akishaandika kisha baadaye anakuja kugeuza kwamba mimi nilikusudia kuandika kwa ajili ya Qur'an al-Karim, basi sisi tunazingatia ile kusudio lake wakati anaandika kitu kama kile. Kwa hapa anavyotuambia masul mushafi ni kushika ule msahafu, na hapa natupa mfano mithluhu jiddul muttasil bihi, kama alivyoelezea katika hamish ya 5, na kitu chochote ambacho kwamba kimefungamana na ule msahafu, mathalan ile ngozi yake ama jalada lake lile, pia ni haramu kulishika. Wal munfasili alladhi lam tanqati nisbatuhu anhu, ama ni kitu ambacho kwamba ni cha msahafu lakini kimetengana nacho, lakini bado kinanasibishwa ni katika msahafu. Mathalan ile ngozi imetoka pembeni ama ule jalada lake, lakini bado linanasibishwa katika ule msahafu, pia itakuwa ni haramu kushika. Kaanjala jildan li khairihi, yani ile nisba itakatika ikiwa utajalia jalada lingine ama ngozi nyingine badala wa ile ambayo kwamba imeshakuwa yenye kutoka. Anasema kharitatuhu wa sunduquhu wa ilaqatu idha kana fiha. Kharita ni kile kiboksi ama chenye kuwekewa msahafu, wa sunduku ama sanduku lake, ama ilaqatuhu pia tunaweza kusema ni kesi, yani ni kama mfuko cha kuwekea pia ile Al-Qur'anul Karim. Yote hizi ni haramu kuzishika ikiwa msahafu uko kule ndani. Bi maana lau Qur'ani ikiwa ama msahafu ukiwa haupo kule ndani, basi yenye kuruhusiwa kushika, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yamassuhu illa almutahharun, imetuambia katika Al-Qur'anul Karim, ni maneno yake matukufu. Kwa hiyo hayatakiwi yashikwe isipokuwa kwa wale wenye kuwa na udhu. Lakini pia vile vile anatuambia wa hamluhu, kuna kushika ule msahafu, lakini kuna hamli, kuubeba, iwe ni kuubeba kwa mikono yako miwili, bi maana inakuwa ni haramu kabisa, kwa sababu utakuwa umebeba mimbabi aula, kwa sababu kushika imekatazwa. Je, kuubeba inakuwa ni mimbabi aula. Kwa ile kuubeba ule msahafu unakuwa pia ni haramu katika kuubeba, ima umebeba katika mkoba ama umebeba wewe mwenyewe. Na katika kubeba katika mkoba ama begi, inakusudiwa ikiwa umekusudia kuubeba ule msahafu, kwa sababu lau kukiwa kuna mizigo mingine ndani ya begi lako kule, na ukawa kusudio lako ama dhumuni lako ni kubeba vitu vingine pasipo ya kuwa msahafu, basi inaruhusiwa, inakuwa haijaingia katika haramu. Na lau ukiwa umekusudia msahafu tu, basi inakuwa iko katika uharamu. Musannif rahimahullahu ta'ala anatuambia wayajuzu hamluhu ma'a mata'in in qasada al-mata'a, ataruhusiwa yule mtu kubeba ule msahafu katika begi ama katika mkoba ikiwa atakusudia mizigo mingine. Mtu ataweza kauliza, mzigo hapa tunaukadiria vipi? Maulama wakasema adna, yani hata ikiwa ni kasindano, ya umeweka msahafu ndani ya begi na sindano na msahafu, lakini kusudio lako ikawa ni kale kasindano, pia inaingia katika hukumu ya mataa kama ni mzigo. Si lazima mizigo hiyo ni mingi, madamu ni mzigo adna, yani wa uchache kwa mzigo, basi inaingia. Ukiwa umekusudia kubeba mzigo, basi itakuwa ni halali, utakuwa ni haramu. Anasema wakadha insharaka au atlaka, ama akiwa hajakusudia chochote au ama amekusudia kubeba yote, yani amekusudia kubeba msahafu na mzigo,
yani katika begi lako kuna mzigo na kuna msahafu na wewe ni mwenye hadathi, lakini tutakuuliza wewe kusudio ni kubeba msahafu, ukatuambia nimekusudia kubeba vyote, basi pia ni yenye kusihi. Au atlaqa, ama hajatuainishia yeye, ametupa moja kwa moja kwamba mimi sijakusudia kubeba chochote, basi pia ni yenye kuruhusiwa. Na hii ni inda Ramli khilafa li Ibn Hajar, kwa sababu Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, kama tutakuja kuona katika Fathul Mu'in, yeye anakwambia ikiwa umetaliki, yani bila kutuambia umekusudia nini, basi inaingia katika hukumu ya uharam, kwa sababu hatujui yani utakuwa kana kwamba umebeba ule msahafu, utakuwa katika hukumu ya uharamu. Ni masala ambayo kwamba musannif rahimahullahu ta'ala ameenda katika madhhabi ya Imamu Ar-Ramli rahimahullahu ta'ala. Na pia ukiingia katika hamishi kama hii ya sita ambayo ni ta'liqi, atuambia wa masumul mushaf wa hamluhu wa yumakkinu sabiyyu mumayyiz min massihi wa hamlihi lidarasa. Lakini yule mtoto mdogo ambaye kwamba ni mumayyiz, na mumayyiz tulishamlezea vipi tutamjua mtu ni mumayyiz, waweza kummakinisha ule msahafu, waweza kumbebesha msahafu hata kama ana hudhu, kwa sababu ya dirasa, bimaana kwa ajili ya kujifunza. Ikiwa si kasdi ya dirasa, basi itakuwa pia nayo ni haramu, lakini ni mumayyiz. Ikiwa si mumayyiz, basi inakuwa inaingirudi katika hukumu ya uharamu. Kwa hiyo msannif rahimahullahu ta'ala ametupa mambo ambayo kwamba ni haramu kwa yule mwenye kutokwa na udhu kuswali, lakini pia vile vile kutufu, lakini pia vile vile kugusa ule msahafu, lakini pia vile vile kuubeba, kugusa lakini pia na kuubeba. Ahsana, katika darasa linalokuja insha Allah tutaingia katika masala ya al-ghusl, baada ya kumalizana na mlango wa al-wudhu. Sasa msanifu atatupeleka katika masala ya kukoga, lakini kabla ya kumaliza tulisema tutaashiriana katika jedwali ambalo kwamba linaturahisishia kwa yule mwenye kuhifadhi vitu kama hivi, kwa sababu ni aula mtu kuhifadhi vitu kama hivi ili kuweza kumakinika katika ibada yake na utahara wake. Tulisoma kitabu at-tahara, tukaambiwa kwamba at-tahara arba wasailu arba maqasid. Kwa hiyo ni jedwali ambalo kwamba linafanya talkhis ama linafanya kama linafanya summarization ya vile tulivyovisoma katika masala ya tahara. Tukaongelea wasaili, vile vitu ambavyo kwamba ni wasila katika masala ya udhu, ambao kwamba ni vitu vinne tuliambiwa, na ndo msanifu rahimahullahu ta'ala naye ametuashiria hapa, akatuambia alma, kwanza ni maji, wa turabu, wa dabikhu, wa hajarul istinja. Kisha akatupa talkhis pia, wa inna ma yutahharu alma'u idha kana mutlaqan, maji hayo lazima ni mutlaq kama tulivyoelezea. Wa turabu idha kana khalisan khairu musta'malin, na ule mchanga lazima ni msafi usio kwenye kutumika. Wadhabikhu, na ile kufanya dibahi, idha kana hirifan yanzi'u fadalat aljild wa ufunata, na ile dhabikh lazima ikiwe ni kitu kikali chenye kuondoa mabaki ya ngozi na vile vyenye kufanya ile ngozi kuwa yenye unajisi. Alqaradhi wa dhaqtar. Kisha kuna hajarul istinja, lakini maqasid ya tahara ni alwudhu wal ghusl wa tayammum wa izalat an-najasa. Kisha katuambia wal maqsad al-awwal al-wudhu. Kisha tulivotoka tuliingia katika masala ya wudhu. Kwa hiyo kitaka kujua furudhul wudhu, jua tu kama ni sita ambazo kwamba utahifadhi. Ya kwanza ni an-niyya, kisha ya pili ni kuosha ghuslul wajhi, kisha ya tatu ni ghuslul yadaini ma'al mirfaqaini, kisha ya nne uhifadhi mashur ra'si, ya tano ni ghuslur rijlaini ma'al ka'baini, asadisu at-tartib. Hizi ndo faradhi za wudhu. Lakini baada hapo tukaingia katika masala ya mashul khuffaini, yajuzu mashu shay'in min dhahiri a'la al-khuffaini badalan an ghasli ar-rijlaini fi al-wudu' yawman wa laylan lil-muqim wa thalathat ayyamin bilayaliha lil-musafir, wa tabdi'u al-muddatu min intihai al-hadathi ba'da al-lubsi. Tukapewa pia shuruti zake, tukasema yalbis al-khuffaini ala taharatin kamila wa an yakuna qawiyaini wa an yakuna mani'aini min fudhi al-ma'i min ghairi al-hirzi wa an yakuna satiraini li mahalli al-fardhi min al-jawanib wal-asfali
wa an yahsula lilabisihima hadathan akbar. Kisha nyingine wala yadhharu shay'un min mahali alfardhi wa alla tanhallu al'ura. Hizi ndo baadhi ya talkhisi tulizopewa katika jadwali kama hii kuhusiana na masala ya at-tahara. Katika darasa linalokuja pia tutaangalia kidogo jadwali kama hili katika masala ya alwudhu na masala ya alkhusli insha Allah. Wafaqana Allah wa iyyakum bima yuhibbuhu wa yardah.